Karibu sana katika simulizi za historia, soka pamoja na maisha zinazoletwa nami msimuliaji wako Bwana Anodi kupitia televisheni yetu ya Anodi TV. Leo hii tunakwenda kuiangalizia historia ya mwanamichezo nguli na maarufu kutoka hapa Afrika pamoja na duniani kwa ujumla, na huyu si mwingine bali ni Sadio Mane, mwanamichezo kutoka pale nchini Senegali. Ungana nami katika simulizi hii ili uweze kuhabarika, kuburudika pamoja na kupata mafunzo. Naam, huyu ndiye Sadio Mane, mchezaji anayelipwa mamilioni ya fedha, lakini yeye katika mkono wake hupendelea kuvaa saa ambayo ina thamani ya shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Bwana, kabla ya utajiri wake alitoroka nyumbani kwao akiwa kijana mdogo sana, na alikuwa ameacha familia yake ikiwa kwenye dimbwi kubwa la umaskini, tena ule umaskini ambao ulikuwa umekithiri. Leo hii tutachambua na kujua ni siri gani ambayo ilikuwa kwake na namna jinsi ambavyo aliweza kuanza safari yake katika mchezo wa mpira wa miguu na kupelekea kupata utajiri na mafanikio ambayo ameyapata katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Wacha tutazame mwanzo wake jinsi ambavyo ulikuwa. Tunasema early life struggle. Hapa tutakurudisha nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo, kwenye kijiji cha Bambali pale nchini Senegali. Mane alikulia katika familia ambayo ilikuwa haijiwezi, familia ambayo ilikuwa ina umaskini. Kama tunavyojua familia zetu nyingi za Afrika ambazo zinakuwa zimekumbwa na umaskini, kila kitu kukipata inakuwa ni changamoto. Hivyo basi maisha ya Sadio Mane pia yalikuwa yamegubikwa na changamoto nyingi, kiasi kwamba alishindwa kupata mahitaji yake, na kama aliweza kuyapata basi mengine hakuyapata kwenye muda mwafaka. Lakini kama tunavyojua kwamba familia yake pia ilikuwa bado haijaridhia matakwa ya kijana wao ambaye ni Sadio Mane kutaka kuwa mchezaji wa mpira, bali familia yake yenyewe ilikuwa imependekeza kwamba pengine aje kuihudumia jamii katika dini. Kwa hiyo familia sasa ilitaka Sadio Mane angewekeza nguvu zaidi kwenye kufundisha masuala ya dini, au tunasema familia ilihitaji zaidi awe mwalimu wa Qur'ani. Na familia moja kwa moja haikuwa imependezwa na uhitaji wa bwana mdogo kutaka kucheza mpira. Akiwa na umri mdogo sana, umri wa miaka 15 tu, alianza kutengeneza njama, au alianza kupanga njama za siri, yeye akishirikiana na mjomba wake, namna gani anaweza kutoka pale Senegali na kuelekea kwenye mji mkuu wa Senegali ambao unaitwa Dakar. Kwa hiyo sasa alikuwa amepanga siri yeye na mjomba wake ili waweze kupata namna ya kuondoka pale kijijini Bambali na kuweza kufika kwenye mji mkuu, ambapo sasa pale palikuwa na matamasha mengi ya mchezo wa mpira wa miguu, au tunaweza kuita ni majaribio mbalimbali. Kwa hiyo ikitokea sasa umeonyesha kipaji, kwa hiyo ulikuwa kuanzia pale unaweza kupata daraja sasa na kusogea mbele kwenye hii issue ya mpira wa miguu. Wakati anapanga issue ya safari yeye na mjomba wake, bwana, akakumbuka kwamba hakuwa hata na begi ambalo ongeweza kubeba baadhi ya nguo na pia baadhi ya vifaa vyake vya michezo
ili huko anakoenda aende kuvitumia. Kwa hiyo kama tunavyoona ugumu wa safari, hasa kutoka kijijini mpaka kuelekea mjini huko Dakar, kijana hakuweza kuwa hata na begi la kubebea nguo. Hivyo basi mjomba wake ilibidi amsaidie kulitafuta begi aweze kuweka vifaa ili aweze kuelekea mjini. Hivyo baada ya michakato yake aliyokuwa akisubiri kukamilika, alifanikiwa kuianza safari yake ndefu sana kutoka Bambali na kuelekea Dakar, mji mkuu wa Senegal, ili akifika hapo Dakar aweze kupata kituo kimojawapo cha kufanya majaribio ili aweze kuianza safari yake ya mpira. Alianza safari na kuelekea mjini. Baada tu ya kufika, aliweza kufanya jaribio lake la kwanza, ambapo sasa tunaita ni the first audition. Alipofika kwenye uwanja wa mazoezi, alikutana na mkufunzi ambaye alikuwa anaratibu shughuli nzima za mazoezi kwenye ile sehemu ambayo alikuwa amefikia yeye. Baada ya kufika tu pale, alipata muda wa kujiandaa ili aweze kuingia kiwanjani. Baada ya kuwa ameshakwisha kujiandaa na kuingia uwanjani, alikutana na kauli nyingi sana za matusi, dharau, kauli za kukatisha tamaa. Lakini pia alivyoingia pia uwanjani, yule mwalimu wa pale alimshangaa sana, sababu kiukweli alikuwa na muonekano tofauti na wale wenzie ambao walikuwa wanaendelea na program pale. Imagine hakuwa na vile viatu vizuri vya kuchezea mpira, lakini pia nguo zake za juu, kwa maana ya jezi ya t-shirt pamoja na kaptula, pia zilikuwa zimechakaa, yani zilikuwa ni nguo za zamani. Kwa hiyo wenzio walimwangalia sana, wakamcheka. Lakini pia hata yule mwalimu hakumpa moyo kabisa. Alivyomwangalia tu kwa ule muonekano wake, alishia tu kumshangaa. Akasema, huyu ni nani na umevaaje hivi? Umeona bana? Baada ya kupitia kauli kama hizo kupitia kwa kocha na wachezaji wenzie, lakini maana yeye hakurudi nyuma na wala hakujisikia vibaya. Aliamini kwamba vile vitu ambavyo alivikosa, yani kwa maana ya viatu vizuri, nguo nzuri, aliamini kabisa anaweza kuvipata kupitia kipaji chake, kwamba pale angeonyesha kipaji kizuri, angeweza kufanikiwa na hivi vitu vingine vikaweza kupatikana tu. Kiukweli baada ya session ile ya mazoezi, alikuwa ameonyesha kipaji cha hali ya juu. Aliweza kucheza vizuri sana. Alishawishi, yule mwalimu alimshawishi pia. Aliweza kushawishi na hata wale wachezaji wake na wale wachezaji wa timu nyingine ile pinzani ambao walikuwa wanacheza naye kwenye session ile ya mazoezi ya siku hiyo. Alicheza kwa kiwango kikubwa sana. Alionyesha sana bidii. Alijituma. Of course ile siku hakuna mtu ambaye alicheza vizuri kama alivyokuwa amecheza Imani. Na baada ya kupata break fupi ya session ile ya mazoezi ambayo ilikuwa pia imeambatana na majaribio, kila mtu aliweza kushangaa. Kila mtu aliweza kufurahishwa na namna ambavyo kijana alikuwa na bidii, anajituma, anacheza kwa kipaji kikubwa. Na hapo ndipo historia yake ya maisha yake ya mpira iliweza kupata nuru. Hapo ndipo mafanikio yake yalianzia mpaka sasa hivi tunavyomuona huyu Mane ambaye analipa pale mabilioni ya fedha pale Saudi Arabia. Leo hii Mane amefanikiwa, lakini pia maajabu ya mwanasoka huyu, yeye wala haishi maisha ya kifahari kama wanavyoishi superstar au wachezaji wengine ambao anacheza nao. Wachezaji kama Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah na wachezaji wengine wengi ambao amepita nao kwenye timu mbalimbali.
yeye maisha yake ni maisha ya kawaida sana, kama nilivyokuambia pale awali kwamba huyu jamaa hata saa ya mkononi ambayo anayoivaa thamani yake ni sawa na shilingi 10,000 ya hapa Tanzania. Nadhani unaona ni kiasi gani anaishi maisha ya kawaida sana. Lakini pia kwenye mafanikio yake ya mpira ameweza kujenga hospitali kubwa sana pale Bambali. Hospitali ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani kama 500 hivi. Lakini pia anamiliki shule na pia anajitolea kiasi cha shilingi 35,000 za Kitanzania kwa kila mwananchi ambaye anaishi pale Bambali, na fedha hizo hujichukulia wao kila baada ya mwisho wa mwezi, na huwa anatoa kwa kila familia wa pale Bambali. Huyu jamaa anaujua sana uchungu wa umaskini, na ndio maana yeye amechagua kuishi maisha ya kawaida sana na anaishi kwa ajili ya watu wengine. Nadhani hapa kijamii tunapata somo kubwa sana, ambapo sasa huyu anatuaminisha kwamba au anatufundisha kwamba pesa haipaswi kumbadilisha mtu, bali pesa tunatakiwa tujue undani wako wa kwamba kupitia kile unachokipata wewe pia kinakuwa kina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wengine. Na pia mafanikio yako wewe yanakuwa ni mafanikio yako pia unaweza kutumia kubadilisha maisha ya watu wengine kama hivyo Mane anavyofanya. Lakini pia kupitia hii simulizi, safari nzima ya Sadio Mane inathibitisha kuwa hali ya kimaisha ambayo uko nayo sasa hivi, unapaswa kujua kabisa hii si hali ambayo unaweza kudumu nayo milele. Pia kwenye kipaji ambacho unacho, kwenye kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, unatakiwa kukitumia kama daraja la kuweza kufikia mafanikio yako. Hiyo kama una ujuzi uko nao, ujuzi huo utumie kama daraja la kukufanikisha. Baada ya kupata simulizi hiyo fupi, msikilizaji, acha maoni yako hapo chini kwenye comment, na pengine upendekeze ni mchezaji gani mwingine ambao unahitaji tuweze kukuletea simulizi yake hapa ya nguvu kama jinsi ilivyokuwa hii. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kwa kupata simulizi za historia, soka pamoja na maisha. Ewe mdau, tunakukaribisha kwenye chaneli hii uweze kuzifumbua siri mbalimbali za ulimwengu kupitia chaneli hii. Karibu sana, na usahau kusubscribe, kutufollow pia kwenye akaunti zetu za Instagram na Facebook. Mimi ni msimuliaji wako Anodi Athmani. Karibu sana.